Asante sana mheshimiwa, to your excellency the deputy president, wanaiji wa Malava, Kakamega, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Mujambo. Tusalimiane, Mungu yumwema na kila wakati. Asante. Kwa jina naitwa Nimrod Mbai, mimi ni mbunge kutoka mahali inaitwa Kitui East. Nimechaguliwa na chama cha UDA tukua katika serikali ya Kenya Kwanza. Hatuna maneno mengi, jambo lenye naweza sema ni jambo moja. Your excellency the deputy president, your excellency the deputy president, wewe ni shahidi wetu. Mahasla wa inji ya Kenya walijitoa, wakafunga laini nyuma yako na na nyuma ya William Ruto, wakawapigia kura mkuwe deputy president na mkuwe rais. Mambo ya mtu mwingine kupewa nafasi katika uongozi wa kiti cha urais, sisi mahasla wa Kenya hatutaki. Tuelewane hapo ama namna gani? Mahasla wa Malava mlifunga laini, mahasla wa Kakamega mlifunga laini, mukasema hasla Ruto na hasla Gachagua ndio wataongoza hiji. Hawa bad dynasty hawawezi kukubali kukaa nje ya serikali. Lakini kwa sababu sisi mahasla ndio tulisema wakae nje, na wewe ukue prefect wa hiyo kazi, hawa bad dynasty wasikuje karibu na serikali yetu. Na waambie ukweli ukirudia, na usione kama kuna mahali unaharibu. Ile mambo unasema ndio mahasla tunataka kusikia. Iko na shias, na shias iko. Wakae wakijua namna hiyo. Jambo langu la mwisho, sisi huko Ukambani ni kama sisi hapa Western. Yule mtu wetu wako kwa maandamano ni moja, na wenu nimeona ni mmoja tu. Nyinyi naona mko na Eugene Wamalwa peke yake sufuria kwa kichwa, na sisi tuko na Kalonzo Musyoka sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo tukae namna hiyo, tuombe yule wetu, nyinyi mkuombea wenu, na tuta Mungu atatubariki. Thank you so much my friend Malulu, tuko hapa kwako, unajua uliniokoa mahali na hii rosary yako. Tukitafuta kitu kingine ilikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane hewani. Bwana asifiwe. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, all the leaders present and people of this great county and this region. I'm here today very excited because of the great numbers that we have. We have come here to join you in thanking God